Woi, kujeni niwaambie story ya venye jana nilidragiwa Nairobi streets, Kanairo. Ukidhani ati hao mavijana ndio wezi, hey, kumbe wezi wametoka ushago. Ni wa madhe, yani mtu ako middle age, ako around between 40 and 50. So mimi nimetoka job, niko kwa street hapo hivyo tomboya, just right after KCB. Natembea kwa kaka street, mahoka side. So kuna vinyo watu usongamana sana, joto na kuanga packed. Iyo masaa za around saa moja, saa mbili. So mimi mama, nikuwa nimebeba bag, in fact ndio hii, nikuwa nimebeba hii bag yangu hivi. So hii mkono imeshika hapa kwa sababu hizi zip zangu za hii bag ya denri zip kutanianga hapa. So unaona zip zote ziko hapa ndani. So ukibeba hii bag hivi, alafu niweke mkono hivi, unless unisongeshe hii mkono ndio uweze kufungua bag. So I always carry my bag like this. Sijawahi biwa mimi Nairobi kwa estate, kwa streets that is. So, nimetembea, nimeshika hivi bag, alafu mkono ina swing tu iko free, na nilikuwa nimevaa blouse, though nilikuwa nimeikunja hadi hapa. So this woman akanishika na karaba kati ya pressure, akanishika, "Nisaidie sweetie." Ile like anataka kubega ama anataka tuanze conversation. Mimi jua amenishika alafu kinda ameniumiza, nikavuruta mkono. Kuvuruta mkono two steps, nimepiga two steps hivi, nimeanza kusikia kizunguzungu. Nasikia nimekuwa hai, na si hai ya pombe, ile hai kama ushaivuta bangi ama ukakulele with cookie. Highness ya hizo vitu, like unasikia mpaka kizunguzungu, umeanza ku lose conscious. Nikapenduka nyuma, immediately nikapenduka nyuma. Kuangalia nyuma, umama amesimama ananiangalia. Nikajua best. Lydia umepatikana leo. Hey. Nikatembea haraka haraka nikijiambia maybe nitakuwa nimefika stage by the time hiyo kitu ina take full effect. We step, like 10 steps later nasikia nimelemewa. Nikitake hivi step mbele nasikia ni kama naanguka hivi na mbele. So nikasimama. Kusimama bahati mzuri kuna boy fulani uza matops, mablouse za chiffon na masilk hapo mbele. Na nanunuanga sana hapo, kanirecognize. Akaniambia madamu hata kuchagua tops. Nikamrecognize kilimu kama immediately nikamwambia mtu amenishika na drugs. Akaniambia keti chini. Nikaketi chini, akanipea kiti, akanibaiya maji, akaniambia kunywa. Umemrespondi? Nikamwambia hapana sijamrespondi. Akaniambia uko sawa, utakuwa poa. So nikaketi hapo nikakunywa maji, bag nimeshika hivi juu kuogopa. Nilikuwa na laptop na simu zangu mbili na cash. So nimeshika bag hivi. Like 10 minutes later nikaanza kusikia hapo na juu sasa ndendaje kwa stage. Bahati nzuri rafiki yangu anaifanya kazi pamoja, afanya kazi pamoja, akapita akanirecognize. Akanipeleka stage. We Nairobi.